na wafanyibiashara wa eneo la Kula Mawe katika kijiji cha Kanguto, kaunti ya Isiolo, wanakadiria hasara kutokana na uvundo wa maji taka ambayo yamewalazimu wengi wao kufunga kazi zao. Wakazi hao wanasema athari za kupata magonjwa zimewakondolea macho, huku wakidai kuwa malalamishi yao hayajazaa matunda. Emily Chebet anaarifu zaidi. Ni athari inayowakodolea macho wakazi wa eneo hili, na haswa watoto ambao wanatumia barabara hii kutoka shule na pia wanabiashara wa eneo hili. Wengi wa wafanyabiashara hawa wamelazimika kufunga biashara zao kwa kukosa wateja kutokana na uvundo wa maji taka hapa. Mimi ni muuzaji wa hii duka, nilishindwa kuuza. Chips nani atakula hapa? Harufu masaa ya wakati jua inawaka, uwezi kaa hapa sababu ya harufu. Jamani, nataka kuuliza kutingava na wetu, pesa ya barabara yetu ilienda wapi? Wale walikuwa wanachimba barabara waliacha shimo, ini a deep shimo, siwe jinatoka huko juu inakuja ina flood hapa. Hapa mbuzi imeanguka na ime sink ndani, imekaa hapa for the first 1 month. Tumesema hakuna mtu anatusikiza. Kulingana na wakazi hawa, shida hii imekuwepo kwa muda mrefu na juhudi zao za kufikia idara husika kaunti hii ya Isiolo hazijazaa matunda. Imeishi hivyo hata last time tulilalamika na county government, wakatuma account secretary. County secretary akatuhakikishia kwamba hii shinda itakuwa a thing of the past. Na saizi tunashangaa kuona kwamba ile shinda ilikuwa tunaambiwa itakuwa a thing of the past bado inaenea. Jamani, nataka kuuliza kutingava na wetu, pesa ya barabara yetu ilienda wapi? Osman Halake, meneja wa manispaa wa Isiolo, wamewaomba wakazi hawa wawe watulivu, huku akiwaahidi kuwa tatizo hili litashughulikiwa. We are partnering with the British government. Wamefanya master plan ya stormwater management and planning, na tuko kushughulikia na hiyo harakati. In long term we are going to solve issues ya stormwater in Isiolo. Uduzi wameteta mara nyingi nimekuja kule, na hii ni miradi ya Iwasco na contractor ko site. Pia amewataka wakazi hao kushirikiana na wanakandarasi wanaoshughulikia barabara hizo ili wakamilishe kwa wakati ufao. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.